Tatugeukie mtaa wa Kibra ambapo idadi ya maambukizi katika mtaa huo inaendelea kuongezeka na kuitia hofu serikali. Visa vya maambukizi katika mtaa huo wa mabanda vinakaribia 100 na wizara ya afya imesalia na kibarua cha kutafuta mbinu za kuzuia maambukizi zaidi. Enoch Sikolia anatuarifu. Kati ya visa 80 vya maambukizi ya virusi vya korona vilivyoripotiwa nchini hii leo, 20 vinahusisha watu kutoka mtaa wa Kibra. Visa 13 vilipatikana moja kwa moja kutoka Kibra, lakini 7 vilivyokuwa katika kaunti ya Siaya vilihusishwa na watu waliosafiri kutoka Kibra hadi Siaya. The Munas themselves were positive. Inadaiwa chifu mmoja ndiye aliyowapa idhini ya kusafiri kinyume na utaratibu uliopo. Visa vya COVID-19 mtaani humo sasa vimegonga zaidi ya 81, hali ambayo imetia hofu serikali. Wizara ya afya sasa inatafuta mbinu za kujua ni kwa nini virusi vinasambaa kama moto kichakani hapa. Lakini uchunguzi wa runinga ya Citizen umeonyesha kwamba jicho la ndani halihitajiki kuona jinsi virusi vinasambaa kwa kasi. Ukiukaji wa kanuni na maelezo ya serikali ni kama ada. Mwendo wa saa 6 mchana na tunafika katika eneo linalojulikana kwa uuzaji wa kila aina ya pombe, busa, changa na kadhalika. Kwanza tunaanza na eneo hili lililo wazi. Watu wamekusanyika kupiga mtindi. Hapa hakuna uzingatiaji wa kanuni ya umbali wa mita 1.5 na wengi hawana maski. Hebu tuingie ndani sasa. Hali ni mbaya zaidi. Watu wamejaa humu na lugha inayozungumziwa hapa ni ile ya kunywa kulewa. Wengi wanabadilishana pombe bila kujali. Si chumba kimoja tu, vyumba vya kuuza pombe hapa ni vingi sana, lakini wabugiaji ndio wengi zaidi. Na si vigumu kukutana na mmoja barabarani ambaye tayari kashiba tembo. Mimi kama zijakunywa ziongeangi. Mimi naitwa Mama Karo. Kolona gani? Kolona gani? Hakuna kolona hapa. Wanaovaa maski mtaani Kibra ni wachache sana, na kwao kukaa vikundi vikundi na kwa pamoja bila kuvalia kitambaa hicho muhimu sio hoja. Visa vya virusi vya korona vinaendelea kuongezeka katika eneo hili la Kibra, na viongozi kutoka hapa wanasema kwamba polisi ndio wanazembea kazini. If you are a police officer, you are mandated to do your work. You find an a police officer is walking along these corridors collecting money. Why? Enoch Sikolia, Runinga Citizen.